mdogo hapa akataa akinda uongo kweli. Tunamkaribisha mwenyekiti wetu wasisemu mkoa wa jamani anapendeza. Ni mbili hapa za mlezi, nitaomba nije nizikabidhi. Kwa kweli nishukuru pia ziara yako uliyoifanya tarehe 4 mwezi wa pili, ambayo kwa kweli wewe pamoja na mheshimiwa Zubedi Ali Mohamed uliweza kufika mahali hapa, mkaandaa shamba la mangwajuki na mkapanda mbegu nzuri TK 31. Leo wanamandewa wanapokea mazao yaliyopandwa na mwenyekiti wetu kwenye ziara yake iliyopita. Kwa maneno haya machache, nikutakie kila la heri, ziara yako iwe nyepesi, na pia aliyetoa Mwenyezi Mungu amuongezee. Tulienda moja kwa moja uwanjani, lakini leo tumepita kuona maendeleo yanayofanywa kwenye matawi yetu, lakini na kwa upande wa serikali tunashukuru sana. Na nilifikiri nakuja kuona tu ofisi alafu tunakwenda, lakini wananchi hawa wakaona mwenyekiti hawezi kuja kuona ofisi peke yake na sisi.
Zanzibar. Mambo tunataka yaende yao ya kisasa zaidi. Na walimu wetu wakipata ofisi nzuri zaidi inawapa yani hamasa ari ya kujisikia kwamba wana wao wako kazini. Kwa hiyo mbele ya safari ninapokwenda na kusimamia kwa hata kama yuko nje mheshimiwa diwani ni kwamba mlichukue kwenye maeneo ambayo mnajenga ofisi zile amini madarasa hakikisheni mnajenga ofisi kubwa zaidi yani ofisi zinakuwa kubwa zenye hewa kuna madirisha ya kutosha mazingira yawe ni mazuri lakini pia mnaweza mkapata walimu wa heshima ya kidai na Singida kwa ujumla aweze kuongea. Karibuni sana wengine tuendelee kuchangamka kufurahi wote tufurahi tushangilie. Ninaomba sana waandishi wa habari tumpelekee salamu mama. Hebu tusimame kwa heshima, tumpungie mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Kila mtu ampungie mkono. Simama msalimie rais wako. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Semeni tena Mama Samia mitano. Mama Samia mitano. Mama amewaona na salamu zimefika. Tuna wageni wetu kutoka Zanzibar, Pemba. Jamani, tunashukuru sana sana kwa upendo wenu. Wana safari wanaelekea Katavi, wana jambo lao kule Katavi wazazi na Mama Samia. Lakini wamekuja kutoka Pemba, wakapanda boti, wakashuka Tanga, wakaja Moshi, wakaja Arusha, Babati, lakini wakasema Singida hodi. Unajua kilichowafanya walale hapa Singida? Niwaambie. Niwahanie. Ni kuku watamu wa Singida. CCM oye. Na wameniambia mwenyekiti, sisi tutaendelea kurudi Singida. Kwa kweli karibuni sana. Najua mtapeleka salamu Pemba. Pemba ni ndugu zetu na nyie ni ndugu zetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutua hapa Singida. Asanteni sana. Tunapita tusemezane. Hatuwezi tukakaa. Tupite, nikasema ngoja nije na Kindai. Nije niwaone wana Kindai. Nimeangalia, nimeiona Kindai na changamoto nimeziona. Kilicho nifurahisha, Kindai mko juu. Paka mna nani uwe? Wale vijana wangu waliokuwa wanapigana ngumi ngaja nilifumba macho. Wako wapi? CCM oye. Paka mna na kina Mandonga hapa Kindai. Ah, Kindai mko juu. Kindai oye! Sawa. Kwa kweli
Lakini nimefurahi kukuta mambo mazuri hapa Kindai. Na wale ndugu zangu Baramwezi waliokuja kutumbuiza hapa, ninawashukuru sana. Lakini mambo mengine ni salamu kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Juzi tulikuwa naye kwenye neki, akauliza Singida hawajambo nyumbani kwetu. Nikamwambia hawajambo. Akasema ukienda nenda kawasalimie. Waambie nawapenda sana wana Singida. Mmepokea salamu za mama? Mama Samia anawasalimia. Anachowaomba ni jambo moja. Muendelee kuchapa kazi. Kila mtu kwa nafasi yake afanye kazi. Na yeye anasema kwa kadiri Mungu atakavyomwezesha na nafsi yake inavyoonyesha, anapotaka kuleta maendeleo kwa Watanzania, atajitahidi kuwatengenezea mazingira mazuri ya kuweza kujiinua kiuchumi moja moja, lakini Kindai wilaya na mkoa. CCM oye! Hii katiba iliyotutoa huko mpaka leo tuko hapa, hatujafarakana. Hapa kuna polisi? Yupo polisi hapa? Si kuna polisi jamii kata hapa? Hayupo. Si unaona? Tuko wenyewe tu. Kwa sababu ya amani. Katiba imetutoa mbali, tuna amani. Hata mtu akiwa amelewa usiku anafika nyumbani kwake. Uongo? Hey, watu walidai katiba mpya, leo wako wanaandamana huko. Hiyo hiyo katiba mpya inaandamana, walioitunga wanaandamana, na waliodai katiba mpya wanaandamana. Si mmewasikia? Si mmesikia? Ya nini? Si tunahitaji maendeleo. Leo tumesema tunataka barabara za lami hapa. Sasa tuchague. Tunataka lami na mambo matumaja hapa au tunahitaji hiyo katiba mpya? Si matumaja? Hiyo katiba mpya sisi, haya, hii inatusaidia. Hii sisi inatutosha. Ikija huko baadaye acha ije. Lakini sasa hivi tunataka maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachowaomba wana Kindai, tuendelee kutulia mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Mikononi mwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili atuletee maendeleo. Naona kuna viwanda hapa, vijana wetu wapate ajira mle. Hivi viwanda viendelee kuboreshwa. Si ndio jamani? Viboreshwe, viongeze ajira. Wakulima waendelee kulima huko ili watuletee mazao, vijana wetu wapate ajira. Kama hakuna utulivu, tusipounga mkono Chama cha Mapinduzi, ina maana ni bure. CCM oye! Asanteni sana kwa kuwa na mimi na none ya hapa.